Zile Sarkozy, Jamfar Salim, akahenda ahiva striko, Zabol Nazhof, ziloamba mem 500 euro, kasi ki ekivale 500 euro. Yani, yama mashaka ya loamba yani de miafanya uharu Ndzouwani, miafanya wananzuani veloamba, ishuntu shenstale wanzuani na azali, adubri ashenstale Ndzouwani. Delfitna bovu. Amba mtu mshena mtu mme kawasami niana harumaulilu moja. Na Mahamudu Ndzouwani mwele zenu wanyumji hadao siyasa yo sasa na boli. Leo unu a Marseille, we Marseille, leo unu Parisien. Beka isi zia wantro sahadisi yo dekalte ya siyasa. Iyo dekalte ya siyasa. Vavo leo nehika Mahamudu. Salim Hafi. Wamkane huira mba mamtsabe gorov. Wamikane huira mba mamtsabe gorov. Mana mamu tsamurso mese motezef sheri. Mtso para ya motezef sheri na wasi. Kaitokir morso mese motezef sheri. Na wasi rijeri hemambi anamba. Mungu na mnusuruni. Mwezi mga tsoro nusuru ronsi pia. Arha fadhi ronsi pia. Bea hika mba madzam tsaha murigade. Kaito mkinishia. Rtoka sasa na wanyu. Rtoka madzi ya mpunda ronti piyatu. Voma mutsali mwafindrongoni chanfambie. Mwamtabe gaurovu. Wamitu uvadzina mwamtabe gaurovu. Tsurudite na tsurongo amba. Wawe kushuya damu. Ifaruvu ya azali ya hija. Lazima hurenga hurumie. Mana sukuwa hea uertese warungu wa malambe Ndzouwani. Do sikuwa javolo minister. Si wantu watoa mabandi au watoe wantu fulani wa huama. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barza za leo barza he yemvua habari za he zilo masiwani au zilo harmo masiwa yo mararu ranzi ngazija hata Ndzouwani hata mwali bal hata karno di wazo wana nyasi wa maore na naudu wana nyasi bien sûr hamando deze salam au de salam de salamu neze salamu ngamina message yangu haswa message yangu hiyo sikahujabano ni jenrongoze wandu abutsikahujabano maye direct ino nje lifanye direct ino ndrongoze wandu yabonge ngamjungu samiho kayamgaje la kasi wana wakomori yabonge kasi wana wakomori abola dimazelu hazike zahe komori yontsipia ngamjo tende ni manabe senga mjoka na message mbili shanga mjo sana hata ni behe message yangu ya mwandu ranzi yokao de yani chongeza swafi hata nifanye direct ino ezile razino e message yangu ya mwandu ngamjo ifanya helu hayatu ya shikomori ya Ndzouwani bien sûr enge wakati wo rijeri mana wo waorjoko warongoze safara waorjoko warongoza ho wakati unu arjoko rongoza wananyasi wa Ndzouwani wananyangu wa Ndzouwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wananyangu wa Ndzouwani. Wananyangu wa Ndzouwani. Wananyangu wa Ndzouwani. Wananyangu wa Ndzouwani. Shahada loka marantaru. Shahada manasi wana maislamu. Shahada loka marantaru. Wananyangu wa Ndzouwani. Narbwe ya matso. Rbwe zankili ya matso ya sona. Vani zabaki kasi nshinda. Zafanya hazi kalte alazimu de zankili. Zankili de kasi nshinda zafanya hazi kalte alazimu. Nisifikiri. Au mtu nswamihi neka likalimalo kalsi doulo. Au mtu joan rongwamba. Ihuria de lo nyingi. Yahukamba ihuria de lo nyingi. Haruma wananyatu wanzuani ihuria ya nyingi. Wanyatu wa Ndzouwani
Wananyatu wa Ndzouwani, Ndzouwani mwambie nukamba. Au wananyangu wa Ndzouwani, Ndzouwani mwambie nukamba. Ngoma ya mtu, na hika mtu kaingia, mwenye ngoma na hika kaingia ngoma ni, ngoma kairere. Mwenye ngoma na hika kaingia ngoma ni, ngoma kairere. Wananyangu wa Ndzouwani, na ananyatu wa Ndzouwani, rihibi wa hakizatu wasuwa Ndzouwani, na mtu wa rihibi ya hakizatu risuwajua, wadunga mana na wanyawe washingazija, mana wantu wa dhuburi ya wadhulumu hakizatu, wawu wanashinzuwani. Wantu wa dhuburi ya warihibi ya hakizatu wawu wanashinzuwani, di warihibi ili ya hakizatu. Mana leo, Wanzuanu wa sidera rongwamba muhunumui wa mtu kajuka ntraulata. Na detena na devavo vavo mana vlo solution. Devjao na dalao. Na vlo dalao. Devjao na unono. Harmo upande wa vavo kartojwa tena radala hukamba. Wananyatu Wanzuani maurdi wasi ilo ambarana wao mijini, rana wao malagoni, rana wao harma zikartie, rana wao mikirini, rana wao harma zharusi, rana wao harma zindongo zonti pia harma zboli, harma zbasketi, harma zifutu, wantu wanirlo na Ndzouwani wani. Wani mengonilo amba wasaidia na wasaidia na warumia nguvu na warumia nguvu na Ndzouwani idhulumiwa. Kaisika amba karisuwa jua, jua. Bien sûr ambar soa joa Ndzouwani wode wavi wa washash ordalin kane rongo amba wardhulumu wa washash raha na wasilo amba de rongo amba sidai haki au sidai izinjema wa washash kina Ndzouwani wao mana lazima ruasi temadzina yao Ndzouwani wao wa Mahamudu Salim Hafi. Ilo amba Mahamud Salim Hafi na hikasi jida yamba asomo vwawa na Ndzouwani wasoma. Na hikasi jida yamba anankili vwawa na Ndzouwani wenzankili. Na hikasi kalteonta sujida yo. Vwa Sarkozy. Vwa u minister, ancien minister des affaires étrangères wa Sambi. Jamfari. Ministre Jamfar, voa Mustadran, aka vice-président, voa Deni Nourdin Midilagi, voa unu wa onikoro wa Shmiron Tsiunu, ono, yani Mirwadi, voa zikalte wantu wa pi amba wa Ndzouwani, rnao amba wa himi, ne watia baru. Ne warenge zhaki za Ndzouwani haujimlifu wayo na wadhulumu wana wa Ndzouwani hasibabu ya zina la mtu umoja ambaje kawasishila ivo kawasishila wasishti ya mtanga. Iva, yani wawo ishoalona soshtuani shimoja ya hukamba vokawasishila wasishti ya mtanga. Sholisha washivinga nyangu suku hiyo. Na yode ankili wa ivinga nyangu siku hiyo. Ankili ya wa ivinga de yokamba. Kawasishila, wasishti ya mtanga. Vavo, zihadisi zizo na zintongo zini. Zija leo, riwa onoronti pia. Risi hadane, risi ambiane ntongo tuzo, risi baba isiane, rajaravelihana vahanu ambatide vahanu valazimu. Mtu amo tahatie order vahanu. Mtu andi sauti ya order hahe. Vavo leo wasuwa Ndzouwani avanya huwena ranyongo le wangina isha. Ritole na wangina iza. Wangazja awa mwali iza. Na ardubure rijitole rabuzi wasi iza. Na ardubure rabuzi rijito mana. Aru wasuwa Ndzouwani wasu denarungwa mba nyombe za hiti kiza hiki za mwenda. Basi lelo nyuma. Wemfe tsamnya mambiamba. Mwangaleo walombe vavo. Ndzouyahe. Ono. Basi leo risi duburie rangalia Ndzouwani zanyawe. Leo narduburie rangalie za tunzu. Rabuzi. Rijidise.
watu wana rabuzi rijidzise watu wana nyatu rabuzi washinzwa rabuzi mana kartojo ana ndaramete order da golam nyaura renga pele peu renda rahimamba tsar hunzel da golam nyawe na latu karisi shindara lihunza lazima ruhunze latu ivo wakati uo ritsahe da golam nyawe rende ndral hunza yangu ntsani rongwetini ntsandongo kamba Ndzouwani harontsi pia ya tu ramazahidi ramazahidi ya ukamba John Balozi Ndzouwani wefanya direct werongwa haruma direct John Balozi werongoa na amorongoa John Balozi kaparo teza mtu shesu John Balozi kaparongi ya dagula mtu John Balozi kaparongi ya shamasha mtu John Balozi kaparongi ya ntongi ya dago au ya fami ahimanayo haruma zi direct ajaja rongwa ntongo ya husu dago awarongwa ntongo ya husu muji awarongwa ntongo ya husu fami ya mtu au zina la mtu John Balozi amorongwa we rongwa hai haki ya mkomori mana waswa komori ronzi pia arna haki zatu za kila mtu hujitekeleza vanyo halazima hujitekeleze wala kavasi shirziao kavasi shirziao kavasi mtume washuka wavasani wa mitume ya kushuka haruma wazinsa sharabu hoho kavasi mitume shuka wavasani tageli mjamba mna wantu mwahiramba arma imamu one hadisi bema imamu yanyu yayo wejo kosa mkirini na ikosa mkirini walo nyuma duwaka himrendani wahimvele ya harmo ekwelu vavo leo wananyatu Ndzouwani na ujumlifu Ndzouwani kamilu wa uwelu amba duwalo na mobali tayamaze hita amazarifu tawalala, tawafa, tawaka asinankili atawana, atamabakoko ata uwajuhu, ata kila Ndzouwani ilo amba wae Ndzouwani, na ke Marekani, na ke Kanada, na ke Afriki, na ke Golf, na ke Komori. Asijua ya hukamba, John Balozi likalima la mrenga nyanguvo zuzi, na wanata wanuarongolo amba arima PGN, rahiruwa wanata, rituwahira wanata. Rahiruwa amba asu wanata, rituwahira amba o wanata. John Balozi arengwa na mtu asababisha John Balozi ale arengwa de Mahamudu Salimu Hafi. Ndzouwani na rambiane skwedu. Mtu atonga John Balozi. Mana John Balozi direct i video ya heya vavo Facebook vavo isurongua. Na wami. Antanke mana washin Komori mana washin Ndzouwani. Urde hale nshurongua vani. Nsimambia Mahamudu Salimu Hafi. Amba wawe sufuri, wawe zero, wawe zero, wawe zero haruma siasa na wasi generation ya Ndzouwani ya leo. Wawe zero. Mana hampanga rabuzi, hampanga rabuzi, hampanga na shuguju, hampanga na shuguju. Mahamudu Salimu Hafi wawe zero, hampanga na shuguju. Senda hamwe Ndzouwani wala senda hamwe mtamdu. Mahamudu Salimu Hafi hampanga na shuguju. Wawe zero. Mahamudu Salimu Hafi. Nsanu hambie hukamba. Na hika wawe usijihisi. Amba wawe mtezefsheri. Na hika usijihisi amba wawe kavwasija wawe hamwe Ndzouwani. Na hika usijihisi amba hamwe wana wa mtamdu. Lifitina laho la peu. La hukamba wawe kuna ntongo itoka uyonzi kuna akili kuna hikma itukamba wawe ufanyamba wana wa mtamdu wanyude mtojo mwatili elfitina wanyude mtojo mwanga mizebe resimia mwezi mungu mana uduhanda resimia mwezi mungu bevo tukamba resimia mwezi mungu ama rimbezo mwezi mungu ama vavo rimbazo mwezi mungu mana tarambilo amba tamkiri ni wakatu asali iswala fantashiru fil ardu nonu watahe rizikia. Nsabali harmo, harmo ardu watahe rizikizanyo. Basir suhambia Mahamudu Salimu Hafamba ile wakata wa wenra nyiha. Ile vamoja na irongolo amba fantashiru fil ardu. Ile wakata wa wenra nyiha. Ile vamoja na zirongolo amba fantashiru fil ardu iyo. Mana mtu ahi wanavano kasikiri. Mtu rambilo amba ardu nyengi. Mtu atojua atevano vangina endri. Wananyangu Ndzouwani nsani mwambie na mbae siku ya hufa kavasina ya vili.
isuku ya ihufa. Kavasi na siku ya vili. Kavasi mtu akana nguvu. Harumu ya friki kamili. Rahana Kadhafi. Kavasi wa mtu wakawa Tsezef Sheri. Marde Sefli Islam. Mwana wa Kadhafi. Kavasi wa mtu wako jimiliki harumu ya mpesa. Marde Kadhafi. Ne mauti ya Kadhafi. Mauti ya Kadhafi, kavwasi mtu alo duniani vana mbaka ya mdisa. Bal tawako mienga. Bal atawako mienga Kadhafi. Mahamudu, nsiregi ya nuhambie antanke mwana wa Ndzouwani, maurde wawe. Unahaki Ndzouwani, sinahaki Ndzouwani. Vulisha nuhambie Mahamudu. Ndzouwani shoti shama shaboli. Marde zile Sarkozy, Jamfar Salimu. Akahenda ahizva striko. Zabol na Zhof. Ziloamba mem 500 euro. Kasi ki ekivale 500 euro. Yani. Yama mashaka ya loamba yani de miafanya uharme Ndzouwani. Miafanya wananzuani vweloamba. Ishuntu shenstale wanzuani na azali. Adubri ya shenstale Ndzouwani. Delfitna bovu. Amba mtu mshena mtu mme. Kawasami niana. Harumaulilu moja. Na Mahamudu nsan mwele zenu wanyumji hadao. Siasa. Iyo sasa na boli. Leo unu a Marseille. We Marseille. Leo unu Parisien. Beka isi zia wantro wa sahadisi yode kalte ya siasa. Iyo de kalte ya siasa. Vavo leo neika Mahamudu. Salim Hafi. Wamkane huira mba mamtsabe gorov. Wamikane huira mba mamtsabe gorov. Mana mamotamur somese motezef sheri. Mtso para ya motezef sheri na was. Kaitsokir morsomese motezef sheri. Na wasir jerhe mambia namba. Mungu nam nusurun. Mwezi mga tsor nusur ronti pia. Arha fadhi ronti pia. Bea hikamba madzam tsaha murigade. Kaitso mkinishia. Rtsoka sasa na wanyu. Rtsoka madzam punda ronti pia. Voma mutsali mwafindrongonza nfambie. Mwamtsabe gaurovu. Wamitu uvadzina mwamtsabe gaurovu. Tsuruditse na tsurongwamba. Wawe kushuya damu. Ifaruvi ya azali ya hija. Lazima hurenga hurumie. Mana sukuwahe ya uertese warungu wa malambe Ndzouwani. Do siku wa javolo minister. Kwa kana ntongo ya usaidia wana Ndzouwani. Na hikati tike za 5 litri za esansi. Shode shundu wa shisei dianzwani. Nambia shisho wa shisei dianzwani mamutu sali mwafi. Nambia ishundu wa shisei dia haru mainzwani mamutu sali mwafi. Hawadho hinabila hijenra kwa ambilo arjisi wa njema za kiki. Ndzouwani na arjisi wa njema za mamutu hafi. Ndeni mamutu sali mwafi. Ratorongo wa mbaburuwa za kiki. Wami natorongo wa buruwa za kiki. Wami natorongo wa buruwa za kiki. Mahamudu Nsali Muntano wamba amba neka ushilidzi ya wantu. Kwa shilidzi ya wantu hei mihono yako. Ushilidzi ya wantu amba je. Mna wa mapije eni. Mna wantu watia nguo walovavo edemana mashilidzi ya wantu. Morde vozi. Wakatua Muhammadi. Mwana nyatu. Muhammad Bakari. Vozuzi wantu wakana wae wako timbazimbovu ikina jamfari uo. Jamfari Salim Alawi uo. Sarkozy. Wode wantu wa renga inazi ya ola. Waitangari sana inazi njema. Wamtia Muhammad Bakari inazi iyo. Ta Muhammad Bakari akubala mbalin ziala nazi. Na leti ziala nazi. Deki na wantu wanyu. Wanyu leo. Wanyu. Wanyu le mamole sa Muhammad Bakari. Mana tide wae. Zintongo zinimu sifanyao leo. Zini stoli vishiha. Mana wanyu kamna njema za huzenra harma Ndzouwani. Be wanyu na mbovu za hurenda wana Ndzouwani na watimbanai. Mahamudu Salim Hafi suhuvele shia mesaj wami. Nuhambie Mahamudu Salim Hafi. Amba. John Balozi. Umombe Mwenyezi Mungu ake namo. Umombe Mwenyezi Mungu ake hai. Na hikare mapi. Lpilo rito huremalo siku yonti rito huparao. Na hika aladzwa haruma beton. Siku yonti rito huparao. Rito huladza haruma beton. Yani
Simambia namba zizomtsore ndao de uzo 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 mana na ikajon balo zafanya video da rongoa na mwendre mafanye zvideo mrongoe mana oka harma zvideo ubabari ya wantu walaka vasi wantu watoa mabandi au watoe wantu fulani wa wamerdenziani au wafanye kaza lazimu vabone ikajon balo zilko salahe de hukamba rongoa mba uvorolwa muhono. Wami suhambi ambazo sompara ujon balozi. Zito hupara. Sompara ujon balozi zito hupara. Wananyangu wanzu anvode njawe vone mesaji yanyu. Ni mwambieni. Amba risurongwa wa ambar sidhurumiwa. Wantua siri dhulumu. Na wasiwasi. Karisi duburi ya rataha shatu. Na wasiwasi risiji dhulumu. Manandongo ambar siji dhulumu. Tini. Risiji dhulumu. Mana wananyatu wa Ndzouwani wonti pia waharma zipirizo za Ndzouwani. Rangu Ngoki, Sangani, Havi, Hombo, wananyatu wa Ndzouwani waharma zipirizo nzo. Wasi wa Ndzouwani harma zigrasi presidenciali zikaza hifanyiwa, nsahamtu anambie Ndzouwani para grasi presidenciali balta bobosha, ilo amba uvis prezida waka wa azali wa 2016, mgazija urde wae atonga vwafa wantu. Ono, atonga vwafa wantu uvisprezida wa azali mwashi itandra. Ilo amba vufu wantu komori aregia komori avek, aregia komori na volwa na grasi presidensial da aregia komori. Basi, harumazi zi grasi presidenciali zo kara paro na grasi presidenciali ya kombo wa Ndzouwani au ya towa Ndzouwani haruma wa Ndzouwani waringwa tulahama iziva zo bersi jizi sawasu wa Ndzouwani imana rasa sanyi wa maori nrimu imana msini wananyangu wa Ndzouwani nchani mambia ni hukamba haruma ekomori ibiro ilo ambadeti ya umpesa haruma ekomori ambakavuto juwa waka sirkali ya unio komori tayailisha. Deiporo ya mtamdiyo. Deiporo ya mtamdiyo. Wananyangu nchani mambia nambazi konteneri zingi ya waharu mweiporo. Haru mweiporo. Izi konteneri zingi ya waharu mweiporo ya mtamdu. Zizo wekewa zo za toshinra zile komori kamili. Basi manelo amba wasu wa Ndzouwani lazima sasanyori ndrimu. Hahuka amba zimpesa nyingu antu wanuwasi sabadzao. Zinzi sila Ndzouwani. Ndzouwani chani mwone sentongo. Ni mwone senamba. I aktivitezi lo Ndzouwani kasi ngazija. Ngazija kapasi izu ni amunyo. Ndzouwani vofanyo amunyo nisifikira amba vali demoya. Au bimbini katsa trompe. Ndzouwani vwa Coca-Cola. Ndzouwani vwa Sopea. Wana Ndzouwani wa Somo. Wana Ndzouwani wa Starabu. Wana Ndzouwani kawasi na ntongo kavasi ilo ntongo lamba kesi Ndzouwani. Mta mwone mfano wa ntongo. Vuelo amba vuundwa laptali. Wantuanu wa sendambio wa unde laptali Moroni El Maruf. Na vuundwa laptali Ndzouwani. Ilo amba laptali hiyo ikana ikapasite ya hulea na huva unono wa komori kamili yao. Vla wabandhuiza wantu wa Ndzouwani wakubali. Ilaptaliyo irenrwa dakandaka inogire wana wantu. Ilo amba wantu wao kawasina tafikira ya unono rabuzi harumansi. Laptaliya hafu wananyangu wa Ndzouwani. Zimpesa zinzirengwa oleo zirongo lamba saza heloptali moroni. Zatoka zirengwa vunulo mayen. Swa helikopteri, swa kalte toka uyonzi. Ya udepeshe. Mtu atoka ungazi ya velo laptali Ndzouwani. Mtu atoka umali ya velo laptali Ndzouwani. Mana tine Ndzouwani yo komori. Beka stojo azamkinishia mana zizo ntongozilo Ndzouwani. Oui. Demala kastojo azamkinishia. Wananyangu wa Ndzouwani ntani mbe ni mfano amba Ndzouwani vano vonta atokao. Haruma ikomori. Raika mwali wasi iruwa amba ma Ndzouwani yo. Raika ngazija. Wasambloa ma Ndzouwani mtamadzi. Reka maore. Ndzouwani mwizi. Yo rekalitia tuwaswa Ndzouwani. Wananyangu wa Ndzouwani risade denda arvenze.
Restarted the Ndarvens. Alo mbinguni de Aja Jarvens. Waso Ndzouwan. Kato paroja uo. Manantu wakola mbinguni Aja Ahija kaasija. Uorimio mungu ashuke. Dezrailu. Arengeba mvuiza wantu. Ilu ambarnao. Ndzouwani na Ngazijana mwali. Wasiru sumbua. Hau jimlifuatu. Nsamina mbaka vasi Ndzouwani atovenza antu wakambali nambali. Nsamina mbaka vasi Ndzouwani atovenza enshi watina mgazija. Mana ringiliana, rloleana, ridza, rivingana, rina ufa moja, dehalo mwezi mga rumba. Bersi dalentongo moja wa Ndzouwani amba ikomori yoma siwa. Yani wamongi ya Ndzouwani lazima vire bahari au shilie bahari. Wamenda Ndzouwani mwali lazima ushilie bahari au vire bahari. Wananyangu vwa wakati wantu jwa hula sibiri. Unwa sibiri neke dalao. Wantu jwa unasibiri neke dalao. Wanyangu wa Ndzouwani wantu watuwa tashia uldalao de wasiwa Ndzouwani. Walaka fasu wangina. Do wasiwa Ndzouwani. Afa Ndzouwani riporo na tabu marangafu. Ndzouwani rono tambu marangafu. Ndzouwani simtisani wanyu Ndzouwani ilu ambale omu sirongo ambasambi ashushujeshi Ndzouwani. Lijali bubu Ndzouwani mfano. Aulua hunzumbi wa Muhammad Bakari. Halima paroju wa uwakati. Halima paroji zisa uwakati wa idebarkuma ya 97. Amba mtu waka komanda walijeshi dedeni. Mtu waka kanda ndedeni. Aa. Ntani mtiseni wanyu Ndzouwani leo. Amba 97 debarkuma yaka fanyishiha. Harma debarkuma za fanyishu wakati wa deni wataki. Azali unu leo akamtuntini. Harma lijeshi la Komori. Akamtuntini. Ntani mtiseni wa Ndzouwani leo. Amba wantu omarongo amba sambida watia Ndzouwani. Majeshi yali walo Ndzouwani. Walo amba leo duwabu buwa Ndzouwani. Wamrenga John Balozi. Voelo amba sambida aja nao. Wahimili ya ipartijua leo. Waharmu ya ipartijua leo. Wautilu wa mrenga John Balozi leo. Waudu wa mkuvre sambi leo. Wasi mkuvre dede. Basi wa ntu wangia malagunhanyu wa kumbubuani. Na ntu nekafanyisha hanai. Do wawo aende wa walo bavo. De wawo aende wa omlo na ombel bavo. Na ikam na aranjma. Ya lazimusfanya na wantu wanyu wa Ndzouwani mwako za suku hiyo ye debarkama. Wanyu wantu makama FGA. Mna randmat konti mtsa umusifanye. Wantu alazimu mfanye randmat konti zo na wawo. Mna uwa bafu. Mna uwa Ndzouwani bafu na wanyu. Doa watu ya zunguwa wawo mlo na wawo. Wawo doa mbubu wani vozuzi. Neka mbubulo. Vavo nehekafa randmat konti. Na mwifanye na antu wawo. Oui. Vavo ne zortar mambieni. Rtar mambieni amba nehekafa vozuzi makorongo amba sambafanya na imanaja na jeshi Ndzouwani. Urdehalo amba lor sirongo amba. Azala sifanya na imana jichile. Hili sibubu wa wantu. Vavo yorongolo wa empartu. Yorongolo wa empartu. Vavo ananyangu wa Ndzouwani nsimre gyan. Ivo harma makali ya makoko watu na mababa. Na makoko watu na mababa kwa watu. Na nesfami na mazehi na wao. Shamtu lauka na shii. Shamtu lauka na shii wa Ndzouwani wa rungoa. Mono mwi wa mtu kajuka nta ulatsa. Mtu kajudu kwa ulatsa. Mono mwi wa mtu. Sambi mwi watu. Muhammad Bakari mwi watu. Ikalte toka uyonsi. Wo watu. Bele wo ini. Rija ritulo haruma virusi na mtu ilo amba. Ndzouwani lo msurongo amba. Kamisa hazuzo zangina muzi jue. Hali mtu harumao lewo. Sambi. Atoa majeshi waja Ndzouwani. Sambi mwanashafu timzwani. Muhammad Bakari. Wantuwa ya wakububu wa Ndzouwani. Timzwani. Shamtu lauka na shi. Ehe. Leo msikubali hukamba. Rike watu ana wahukamba. Vlo wantu wakengazija. Wahitoa ordu rahibubulwa. Watowe ordu wananyatu wahangamiziwa. Risikubali stongozo leo. Risikubali. Vani manafuparu hanao suluhu. Hukamba leo wani wanawaili wadagoni baba moja mama moja. Wasman hana. Narkensir tsahesha wiri tulizo Ndzouwani. Densivel hevwe mesaj haruma wa Ndzouwani ilo ambade mfanyo direct. Ikina kaisi. Wamititowulisha kaisi. Ujua manatowulisha.
Kaisi kila suku amka ne hovelesha na koka ne hovelesha message. Bema natitso hulisha kaisi wanyum tsam some article ilo ambaz article zo zaharmazio. Article zaharmazio. Zartikle zo zoharmazi izio zizo wantu wa soma watojwa wa soma tawaizi vingi ya mwana wa sem 2. Umambia tanganyise A, B, awarenge A, N, D. Ato isoma A, N, D. Ashinda hambie neima na Armée Nationale de Développement. Mdise mwana lo sem 2. Serse, kungumanyo la huranganye komori. Ato shinda hambie. Ibaki ntongo moja. Diabaki. Ibaki hukamba kaisi za artikli zinisoma. Hali huzielewa. Destuelewa mtu wantu watozelewa wawo. Za artikli zini. Ibaki amba wantu wani ruwa some yao za artikli nazi zikanuni zini nazi shari ya zangi wawo. Watozelewa nazi lua nazi drua nazi watozelewa. Na mlishe ntongo za hushemele za drua justisi tidauntini. Nyombe wamota wiga bili. Mtuka nyombe najao. Mwenza masera wamota humga bili. Mtuka mwenza masera najao. Wanyowanika kila suku wa sigada wa henda. Ka kila suku wa sigada wa henda. Ka kila suku wa sigada wa henda. Narlisha wa sirikare ifanya zidirekti duwa ruanga midzo wananya tukomori. Rikema serio ivo. Narlisha rikema serio ivo. Vantongo ziri husuo haruma ikomori wasirfanyos direct. Wanzuani mlo Faransa. Na wanzuani mlo haruma umenze mwe dunia ini. Na mlishe muhime shavungua vani ntongo zinzi isempesa. Na mlishe mamfanyas direct mkema kleri mrongozi ntongo kavasisu kukartofa. Wahirongua utorengwa. Kwa rongwa utorengwa. Wahifanya utorengwa. Kwa fanya utorengwa. Na mlisho usabara mbiane skweli. Shazia strongozini pesa. Rika van raifanya direct nasi raiwa hadawa nyawa. Raiwa mbi amba deleo de meso, deleo de meso. Wanzuani mustaha nguvu de zivi. Wananyatu wakaharuma medina mao ya mtamdu. Riwali shimaure haruma tamu. Rihimi raiwa hadawa na nyatu alo maure. Rihimi raiwa va konfiansi ya mtambo. Tahupara leo ini. Na wanzuani walo nzuani. Shavungua vani mpesa. Kavasi mta tenanda shushebwe pareni. Ikamba kasina. Mwana milfra wahe. Wahununu wa mwana jui. Na mwana bundu wa dipe. Akenae mengonamba hilava vahe ya bandankuwa. Atopara hitana. Wananyangu wanzwa nchani mambia ni hukamba. Hukamba rimali. Matongo nyangu. Haso asinzwa. Ni mshuwa mana tenonga matongo nyangu. Jelva kola mtu. Andahi misangani. Akana mortie. Avele ya moja tu sangani. Watola ambio hushuka. Kontrolo mtamdua strete hadisi. Narambiane skwelu. Jelva kula mtu andahi mitere ya andahi mihavi. Hombo bafu. Awavuti ya shuntula kurunu bafu. Watoba ambio hushuka ziankunde. Waimoshika ziankunde na antu awali ndi mtamdu bafu. Ona hadisi be. Wantu amalize hadisi. Na rongowe zkwelu rambiane za hadisi. Je rakensi rafanya na sinema. Rakensi retiana hama kulu wa rilomba tuzo. John Balo za fungwa. Risambi ya nantinu wanzuani. Weda korji za zlonzuani. Weda kosu kutuabu ya hanyo wa rongowa. Ehe. Risambi ya nantinu wanzuani. Rispara hafu wa sonzuani. Ivo mesangji yangu ya umisomana nsizi ya vavu nuambie wanzuani. Ukamba. Kavasato jajarda ilie hakiatu. Hakiatu lazima rida iwasi. Narihimer dai haki yatu. Wanzuani voziraka pareni rakodailia. Vozuzi Dr. Salimashka Ndzouwani. Narshuke. Tarongo amba. Lazima lawe fanye zintongo shi ujinga. Lazima risfanye shankili. Na wantu ya lazimu rishinde ruwa. Rishinde ruwa trete wa mando. Sile wananyatu wangazi jawalo harma ya skanzo hafu. Do wananyatu wanzuani renshona wao. Wartili ya orizitambu dia lazimu ruwa trete. Bien sûr. Sina mesaje ya mwisonje vele hawa. Emesajangu inunga muiveho shingazija. Emesajangu inunga muiveshoyo ye mufti mkomori. Ye mufti mkomori. Ni mambioka ya
Ngarikubaliwe wama ema wamata shauna ila anyasha. Ngarikubaliwe wamata shauna ila anyasha ngarikubaliwe. Hakaya yambo kaya nazali ya ukawamata shauna ila anyasha. Ekawi biwauti lile banga boya kanza ebe. Zokweli. Narutokubale namna yu hoka muftinga weyabu ni kujashinda wazamba katija. Shamufti wao shinda ujua wandu wa janabange. We ujua kasambi ha janabange manensu. Hakula ha yonde mana wajua. Umufti. Waheko mori. Mufti nga mubesho mesaji nuhambia ukaya nsua kiyama. Si wako mori son tipi ya mesaji angu nubesho ndiyo nuhambia ukaya. Yentu akia mahuruaze dara kiza hatu siwa na wakomo risonsi pia. Huziruaya nangarurengau shahidi, nangarengau ze malaika shahidi, ngarengau emisiri mazahidi. Eze swalansa noza usikunga rizrengau mazahidi, ngarengau ze nongo mazahidi ya ukaya. Mufti huruaye jukuma ya hoa na komori hatabu usoni mwa mgu juhu, harume mahakama ya mgu, wende shahidi, wende avoka wa hoa na komori. Harumezu ndowa na komori, zjohu ndowa na komori. Ye shahidi ndawe, ye shahidi ndawe, ye shahidi ndawe. Karna usamihi, karna usamihi, karna usamihi. Ye mgue, ye mgue. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Istiri ya umat Muhammad, ya Rabbi. Istiri ya umat Muhammad, ya Rabbi. Shaekazi ja harumeba na ya Rabbi. Istiri ya umat Juzul Kamar, ya Rabbi. Shaekazi ja harume mufti woyi. Mungu ngari huombao, ngari umeao bo mungu. Baka batiwa umewe totindawe, kabatiwa ushilwe totindawe, ngari umeao bo mungu. Yekanga bozi joka uhunrazali, mungu ujoko uhukumu azali. Ngari huombao tende uhukumu mufti. Ngari huombao bo mungu yekanga wenazorenda ekomori, hauritole wanruanu. Ngari huombao bo mungu utende uhukumu mufti. Ngaromba ubo mungu, yekanga bozahal joko sakomori ye mungwe, tende ulibeshe mufti, tende ulibeshe mufti ulo komori lelo, haukaya, wando wasoma, wamba wambe, ramba ukaya, rambe, rambe, iziri hozawo, rambe, rambi wasimesilamu, bal hatemare, mungu harini kaukeka husasanyi wa hata kutina zaurenda. Mungwari ruhusu rumia hatemare bal hatemanyo. Mungwari ruhusu rumie. Basi wakatika umja mrenge dini ya mungu mwikausa. Ngarume yao bo mungu. Ngarume yao bo mungu. Ngarume yao hodhulu mfufanyisho komori. Huloma mufti wa uhalalishao. Heze tobiambi zirendo wanawawashe. Hulo mufti uzihalalisho. Heze nrongombi ye dhulma ifanyisha mwensi. Hulo mufti uihalalisho. Heze nrongombi zifanyishao. He dhulma bel hata ya haki za kibina damu ifanyishao. Hulo mufti uzihalalisho. Ngaruomba ubo mungu. Ukaye jaraha ya hatu. Nezela uza hatu kusuriha. Rizirie mufti woi. Rdinga ngariziri hao. Owasome dini. Wasoma wajuao ezenongo zinu watu uzamba watu uzamba mimi sirize juma watu uzamba harumaze hamadua watu uzamba haruma namne toka uyonzi watu uzamba nyima kandida nyima kandida mwenda harumaze election zinu rtsambila nendrabu nartihada lane. Situaneze akili rifanya na nruwa tsohelewa. Ngarele wawo. Sonti pia. Na mkira. Ritijeri nji ya harumajwe. Itondi yo. Banga mrambu wawo. Yezjo udunga bana. Yekae hadisi kamtu ishinda. Kamnahu ishinda. Na mbeze. Mwambiewa na komori harumaze deklarasyon za hanyu. Ya ukaya rihezemi honu. Yeke hadisinga mjoka wishida nga mjuwao kesha bakishaba numa pesa. Na mjuhe banga nyikomori mshemeze banga po wandu wajoka ihoa shindi wa msedeni mapesa. Nyima kandidanga nyinyazenzia za ujidebarase ni hadisi inu na urdebarase wa komori ni hadisi inu. Msirende malaba. Ngabonsi wambwa Iran. Wauti wanzani wa sundi. Na sundi ngeyabo. Ngusababisho shonga
Sambi wa komorino wa mbioka ya tonga sambi ya fungwa. Ya fungwa sambi wa ita azali. Wa yu suhundi ndi ya funga azali. Suhundi ndi ya funga sambi. Handongo endrini hasibabu ya Ahmed Nija diolajawa. Wakomorisi karso maistua. Ezajiri Misri. Ezajiri Egypt za Abdul Fattah al-Sisi. Na ola presida wa sundi hata timdo wa Egypt. Ezamjiria ya kaufa prison. Dizo hizo wa sundi. Yabolelo yeka nyima kandida. Kama mtu anza mangalieze nsie namna zendao ne namna wanru wa fronte wanru jawanu. Ho duniani. Karjoba kibanu na ngabu wajo koza ngabu wajo wola. Haraka. Suundi. Ari suundi. Haraka. Mfanya apeli ya ira. Mtaheza ambasadiza ira. Haraka. Mfanye apeli ya Katari. Haraka. Mfanya apeli ya Rusi. Haraka. Rjidebarase ni mabwana wa. Iyole namna rjidebarase ni mabwana wa. Nubanu, eka wanzo gabili mdu. Eka ramba azali hadungwani mfaransi. Nartolera tayi rusiba undo jordebarase nao. Eka ramba suundi nartolera tayi iraba ujordebarase nao. Yawende hadis. Makandidam tikensi yabo mdu amba. Kura internasionali, tiji ONU, tiji Nations Unies, tiji African Union. Wo kwa fungu, kwa funguwa, kwa shindura ndrazi, kawa na wazisa hao hamu Afriki. Yabonge, ntosa na salamu shama kandida makaru mazi eleksyon zi. Ngabo devarimlo niyo ya bidi mwijue harmo ya disinu harmo wana wa komori ne komori kamili. Nge bidi wa mrirepresente haruma zensika o kabatsima na mkomori ujuaji ya jire refuge iho. Ya jirepresente iho. E abidi ndanyi. Na nyinyi do mjo shinda. Mjie haruma wanruja wao. Nyinyi do mjo shinda. Mhadisi na wanruja wao. Shati wana wakomori walo jau. Nyinyi makandidande ya abidi. Yenzi ya banu mtsahe zensika o. Ngazi jo shinda zimsaidiani. Wanruwa tembihanyo wakweli. Vanu heni sa wanzao shinda nene adversari wa haho. Mruto taha ye ekipa adversari ya haho. Ya bode zensi kontra ira wa dungwani azali. Katari wa dungwani azali. Na mchota handazi. Bazali hambafa nye foto Rusi na maprezi. Heo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na mchota handazi. Bazali hambafa nye foto Rusi na maprezida wa Afriki. Hahara bange prezida wa inyo Afrike. Basi enzia ya humtowa diyo. Enzia humtowa diyo. Yabonge mto sana salamu. Nga sivadzima. Nga arjo dunge mbwana inu na mruati shangaziwa. Mimi sao harawisa. Ezila zaudamba ukayaba anu harawisa. Vanu ya disaba sainu. Vandra honda banu, ngebidiwo, mreafe shahidi bema na nyasi, hafu juzi. Wamua wa hafu, kujwamba sisi. Lutizia yabo, zentosa na salamu, na muambe wema, sha, mamutsali muhafu. Ngaru hambi yao. John Balos, ezijohu muhunda. Yedhwamana dawe. Yedhwamana tazali. Yedhwamana dawe. Izonde zihabari. Wassalamu alaikum.